Ninapozungumza, nazungumza kwa niaba ya wajane Kenya nzima. Nazungumza kwa niaba ya watoto mayatima, waliopokonywa mali, waliokataliwa, waliodharauliwa. Lakini huyu mama ametubeba, ametupenda, ametusimamisha, ametupatia sababu tena ya kuishi na kusimama na kusonga mbele. Jana kwa mara ya kwanza tangu nilipoachwa na mume wangu, ndio nimeshika hii barabara ya kutoka Kilifi mpaka Nairobi. Na nilipofika Voi, mume wangu alikuwa Mtaita. Nikakumbuka ile siku tumetoka Coast General Mortuary tukielekea nyumbani, nikiwa nimekataliwa na kila mtu. Hata wakasema hatukuwa tunamjua familia ya mume wangu. Na nimekaa pale zaidi ya miaka 10. Mume wangu akiaga, najua wengi wenu muliachwa mkiwa na watoto. Mtoto wa kwanza alikuwa na miaka 6. Mtoto wa pili alikuwa na miaka 4, na nikaambiwa hatukujui. Kama vile wengi wenu mumewambiwa hamjulikani. Wakati walikuwa hai waume zetu, tulipendwa, tukafanya kazi, tukajenga nyumba, tukalima mashamba. Lakini mume anapolala, siku ile ile unaambiwa haujulikani. Wazazi wangu waliniambia siwezi kaa kwetu kwa sababu mimi ni msichana. Mtoto msichana ukishaolewa hauwezi rudi kwenyu. Nikirudi pande ya mzee wananiambia nina vijana wengi 4, kwa hivyo mimi sina nafasi ya vijana. Sasa mimi nikabaki hapo katikati. Hapo ndio nilishindwa sasa nitaenda wapi. Lakini mzazi wangu, mamangu, alinishika mkono, akanisaidia, akanifungulia biashara. Nikaanza kuuza mboga na nikakaa na watoto wangu. Kwa uwezo wa Mungu, watoto wangu walisoma na wakamaliza shule, na hata niko na daktari. Namshukuru Mungu. Wa mama wajane zaidi ya 12,000 ndani ya Kilifi County. Hakuna mahali nilifika nikakaribishwa kama bi. Na nilipofika Voi, mume wangu alikuwa Mtaita. Akutende mema pamoja na jamii yako na ukoo wako wote, kwa sababu kwetu tulipoomba kule. Hata kama Bwana ameenda, hakuenda na akili zako, hakuenda na mikono yako. Na Bwana wenu na baba yangu anasema atabariki kazi ya mikono. Sisi tutafanya kazi pamoja na nyinyi, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Na sisi tutakuwa waombaji. Sisi ndio tutawapatia. Sisi tutajenga manyumba, na hizo manyumba zitakuwa zinaitwa manyumba ya bibi za Mungu. Watoto wenu hawataangamia. Biashara zenu zitanawiri. Mambo yote mutaweka kwa akili zenu, na iwe ni takatifu, siyo yote yawe ni matakatifu. Kadarasi yote utapatiwa, ajira yote utapatiwa, iwe ni takatifu. Nimewabarikia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Katika sala zetu kila wakati nakumbuka kuna mama ambaye anasaidia wajane, walemavu na mayatima. So tuwe ni wenye kuomba kila sana. Wakati unapofanya sala zako, uwe ni wenye kukumbuka wajane wenye katika hii program na wenye pengine wanataka kujoin hii program. Na maono ya Pastor Esther yawe ya kuwa hii safari ya mjane si ya Kenya peke yake, si ya Afrika, lakini ni safari dunia nzima. Itakuwa ni ya kusema kuwa mjane sio mwisho wa dunia, na uko na support, na support system yako itaanza katika maneno na program ya Pastor Dorcas. Baada ya High Excellency kutambua ya kwamba mjane kwa muda ametembea peke yake, alitafuta akasema wanatafuta shoulder to lean on. Wale ambao umeona hapa wa kutoka Kibra, Nairobi County, tulianzana nao last year April 2023.
imekuwa stage na imekuwa ni wakati wa wao kupata nafasi ya kuheal, wakati wa kupata mahusiano, kujijenga kimawazo, kujijenga kimwili, na pia wameweza kujijenga kiroho. Na ndio maana kwamba mjane anaposimama hapa aweze kuongea, inamaanisha kwamba huo mjane ameanza kuheal. I wish I knew all the languages. Lakini Mungu anasikia na anaona roho yangu. Mungu awabariki nyinyi warembo wangu kutoka mahali popote mmetoka, na pia wale wengine wako nyumbani. Mkirudi muambie na wapenda, na nitakuwa nikienda nitarudi kuja kuongea na nyinyi. Tutaendelea na miradi yetu, na ninajua Mungu atazidi kuwainua na kuwafanya vyema. I wish I knew all the languages. Lakini Mungu anasikia na anaona roho yangu. Mungu awabariki nyinyi warembo wangu kutoka mahali popote mmetoka, na pia wale wengine wako nyumbani. Mkirudi muambie na wapenda, na nitakuwa